wewe ni mtu wa UDA na ujui kitu Ruto alienda kufanya ngambo. William Samoe Ruto alienda kulipa Kamago pesa yake. Alienda kulipa Chibukati pesa. Wewe unatuambia ati William Samoe Ruto anafanya kazi. Kazi gani? Na sisi watu wa Azimio. Tukuna umesema tukuna nini? Ya kuja. Umesema tumeshindwa kwenda maandamano. Hatuwezi enda maandamano kwa hapa. Deno tunakuambia hivi. Sisi kama watu wa Azimio. Sisi kama watu wa Azimio. Oh. Si ati tumewacha maandamano. Formula. Nitakuslap. William Samoei Ruto. Umeona William Samoei Ruto alikuwa na konda. Juu alikuwa anajua Kamago na Chebukati hawakuwa wamelipa pesa yao. Sasa hivi William Samoei Ruto amelipa pesa ya Kamago ya 2027. Amelipa mapema. Ndio 2027 ikifika kama kawa. Tuna vote na Kamago anafanya nini? Sisi Wakenya tuko wengi na Kamago ni mmoja. Amekaa chini. Sasa William Samoei Ruto alienda kulipa Kamago pesa yake. Akalipa Chebukati. Kulingana pesa yenye Chebukati alifanya nini? Kitu yenye Chebukati alimfanyia. So tunaambia Kamago mahali huko. Tunajua mafuta imepanda juu ya Kamago. Bei ya unga imepanda juu ya Chebukati. So William Samoei Ruto umechukua pesa yetu. Umeenda kulipa pesa ya nje. Unafikiria sisi ni wajinga? Tunajua vizuri. Si ni Kenya kuna pesa? Kenya iko na pesa. Jumuni tuambie siku moja Nairobi kama tumeenda maandamano tuna lose 2 billion. Sasa hii hatujaenda maandamano. Tume lose nini? Mume lose nini? Nataka kuambia, tunataka tuambiwe. Tukienda maandamano tuna lose 2 billion. Tujaenda maandamano. Mumetengeneza ngapi? Mumetengeneza ngapi? Tukienda maandamano wanasema, "Oh, tume lose. Tumeenda maandamano tume lose 2 billion." Sasa hii tunajua sisi kama watu wa Nairobi. Sisi ndo tunalipa Chebukati venye anakaa. Tunalipa Kamago venye anakaa. Ruto anapanda mafuta ndio Kamago apate pesa yake. Ruto anapanda mafuta. Chebukati afanye nini? Asiongee ukweli. Imefika wakati Raila Amolo Odinga. Unajua unasema 2027. Chebukati sasa hivi yuko. Na Ruto alichallenge Kamago. Karibu siri itoke. Akaambia Chebukati. Mimi kama William Samoei Ruto nitatoka na watu wangu Kenya. Na pale nitaleta na gunia. I think ukiona venye William Samoei Ruto alikuwa anatoka, alikuwa amenona. Sio unono Ruto alikuwa nayo, ni pesa yetu alikuwa ameingiza kwa nguo. Alikuwa anapelekea Kamago. Na tunajua Ruto ameanza campaign ya 2027. Sasa hivi anasema vitu sasa hivi zipande. Ikifika 2026 unga itoke from 240 hadi 60 bob. Ndio tuone ati hizi siku zote tumeteseka. Ikifika 2026 William Samoei Ruto apunguze bei ya kila kitu chini. Sisi sio wajenga. Sisi ni wajanja. Ikifika 2026 William Samoei Ruto itakuwa Raila Amolo Odinga ameenda kila mahali aka campaign. Na hata kama ni pesa raundi, hata sisi tutaingia kwa mfuko tutoe pesa yetu. Kama ni pesa tukunao sisi watu wa Azimio. Tulidanganywa, tuko na kila kitu. Tuko na watu wa Mount Kenya. Tuko na everything. Tukasema baba usachukua. Kumbe Kamaga anasema wajinga nyinyi kaeni tu hapo. Na wapima. Wewe ukivote kura moja, Kamago anaweka mbili. Omosh akivote, Kamago anaongeza nyingine. Raila Amolo Odinga, hata kama ni pesa, tusanye pesa yetu.
tusanye pesa yetu, tuwele tulipe kamago mapema. Hata sisi, 2027, tupereke William Samuel Ruto asubuhi na mapema. Na William Samuel Ruto, ndeta kuwa president ya kwanza kuenda tamoja. Upende usipende, William Samuel Ruto ndeta tamoja. Asante sana. Thank you.